new music. Guys are the finest. Najitahidi na nafsi yangu nikupende ila roho inakataga. Ubaya mwingi. Niko na wazo kuntu niaje? Safi sana. Uko bomba? Si tuko fresh. Na wafanya wa pili? Safi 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 tu. Nimekuja kutambulisha ngoma mpya lakini kabla tujaenda huko tuzungumze japo kidogo. Mlipokuja mara ya mwisho sikuepo, mlikuwa na mama mzazi hapa Ivan Francis. Mlikuja kutumia ngoma ya kuntu. Na imani huenda kuna mtu wa kusikiliza siku hiyo. Kwa hiyo tuanze hapa kwanza. Alafu saa tatu tukirudi tutazungumza ngoma yenu mpya. Hiyo ngoma mpya inaitwaje? Sawa. Sawa. Okay. Nyie mlikuwa na roho ya kuntu au? Naweza kusema hivyo. Tulikuwa tulikuwa na roho ya kuntu, naweza kusema hivyo. Haya, hii kuntu maana gani? Kuntu maana yake kuntu ni kitu ambacho kizuri, yani kiko, yani kimepitiliza. Uzuri wake ni hasa au semeki chochote. Kwa hiyo hapa ni kuntu mtumwa kama mwanamke mmoja au ni mwanamke ambaye ni mzuri. Mimi siamini kama nyinyi mmeimba kweli. Hebu pigieni akapela kidogo nisikie. Okay? Twende kati. Simusisi sikhirizi mina kapena kamazi. Sina bazi wala kazi kinanishindwa chanasi. Uwezo wangu basi keli sinunui ataga. Ninapenda unavyotembea mtoto kuntu. Napata mfadhaiko. Ye mwataka chakachua msithubutu. Nafasi yangu ipe. Mama nataka karanga. Na ule. Opa mina owa na zodoa. Habibti, we mzuri sana. Unidhibiti, usinitoe mana. Unidhibiti, usinitoe mana. Wana ungereni. Asante. Wana umefanya kazi kubwa sana. Nimeelewa kikweli. Unajua kuimba kapela, inashinda sana wengi sana. Mara huwa siangalie sana. Imba kapela pana. Wanaacha hivyo hivyo na beat lakini mmeweza. Kwa hiyo mnafanyaje? Hizi nafasi za ambao wameondoka mko na mpango wa kuweza kurudisha au mkataba ambao tumeusaini sasa hivi unatuhusu sisi tu wasanii kama wawili. Hapo sasa ndio kumbuka mnaongelea bendi na bendi yani hatujui hata kwenye performance mnapoenda kuperform nafanyaje? Yaani kwenye ile mikataba yani kwanza ile mikataba labda tufahamishane kwenye ile mikataba hata kama ni bendi lakini pale usaini kama bendi. Yaani unasaini wewe kama wewe lakini inafahamika kama bendi lakini mkataba unakuwa wako kama wako. Hii hapa ngoma kwa mara ya kwanza unasikiza kwenye papasi. Record inaitwa Sawa. Kisa kujua unapendwa kila siku heshima bara baby. Kiburi kingu unafanya. Yani bora uende acha wengine wakupende lakini tena sio kwangu mimi. Uende usiwe mnyonge acha wengine wakupende lakini tena sio kwangu mimi. Unai umenitoa sadaka siamini tena kungojea ukutaka. Ni kwa nini nahisi kama sikufai nafasi tena kwa kosi na si rahisi ushanikinai unana kila siku ni kila kila na umeniona korokoro si ukazani midorodoro mama kisa kujua napenda jo kila siku heshima bara kiburi kingi unafanya na mama zangu mimi natunukia kisa kujua napenda no kila siku heshima bara wewe kile ninafanya hizi mimi ndio kutoka mimi ni kwani hii ni ipo kwenye music. Jina langu halisi kabisa mimi naitwa Sande. Okay, hii si maana ile anzaji mpaka kwa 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 before sijakuwa big band mimi nilikuwa ni solo artist. Okay. Wakati niko solo artist nilikuwa na producer wangu sana anaitwa Rwanda. Nilifanyaga ngoma fulani. Sasa ile ngoma wakati na tunaanza kuitengenezea beat. Wakati anapiga alikuwa anapiga kwenye code fulani zinaitwa minor code. Okay. Kwa kila kipiga anakutagusa moyo mule afu kitu kila anachofanya naona kizuri akisema
E bwana, wewe mwanangu, wewe mwanangu kwa nini usijiite hili jina? Maana kila nakugusa hapa mimi naona nagusa huko huko. Hiyo ni minor. Yeah, hiyo ni minor. Kwa hiyo si yani hiyo si sasa hizo ni tone ambazo zipo kwenye kwenye muziki. Ya ya. Bwana mzuka sana. Na ndugu wangu jina nani? Mimi bwana naitwa Kwea TZ. Kwea. Kwea TZ. Na hiyo Kwea imeanzaje? Kwea TZ ni jina tu ambalo litokea utani. Kipindicho niko Tanzania, House of Talent. Tulikuwa kule. Ya, nilikuwa kule. Kwa hiyo hii ni jina tu la utani litokea tu. Jamani fana ndugu fulani hivi kuna kitangazo moja vya manyoni mengi. Sasa pindiko kipindicho kwa manyoni mengi. Amekata. Sasa nimekata, zamani kuna manyoni mengi. Mfano mtu fulani tangazo la ile ya Kwea ile kwa people. Ni kweli kweli inafika kwa kweli kama msia mpaka leo kwa. Kwa hiyo kwa jina la Kwea. Eh bwana Kwea umetisha sana pamoja na Steam Mine. Haya bwana, mlikuta vipi mpaka mkajikuta Sam Korudi pe? Sisi ni vijana ambao tulikuwa tunahangaika kutafuta riziki na kwa sababu tulivyokuwa tuko kila mtu anafanya maisha yake binafsi, tulikuwa hatuna kila mtu alikuwa hana management. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anahangaika kwa njia yake binafsi ili kutafuta uongozo kumsimamia. Kwa mwisho siku mimi nilifika kwa Madam Ruby kwa wakati wangu na kumuomba nisimamie mimi kama mimi. Sasa baada ya kila mtu kwenda pale, yeye akaona itakuwa ni ngumu kumsimamia msanii mmoja mmoja. Muona kaona kama ni mzunguko mrefu. Kwa hiyo alichokiamua siku moja akatuita kikao na akasema bwana, mimi nimeona nimewaita kuna kitu kimoja. Kwa hiyo akazungumza. Kila mtu aliongea kwa jinsi alivyokuwa amefika pale kuomba msaada wake. Kwa hiyo ndo akasema mimi nimeona bora tukae tujaribu kutengeneza crew basi. Ili bwana nimekuelewa kwa maana na haya. Nakumbuka kulikuwa mpaka na Ruby Studio za video na vile audio. Sijui kama bado zipo au hazipo tena. Lakini Ruby Band zipo. Lakini mkiwa pale mnaweza pia kufanya kazi na watu wengine. Naruhusiwa. Hii imekaa vizuri sana. Changamoto zipi ambazo mnaziona kwa sasa hivi toka mmeingia kwenye game? Changamoto kubwa zaidi kama mbili tatu hivi. Yaani hakuna changamoto za kusumbua sana zaidi ya changamoto ya swali ambayo tunaulizwa kila sehemu. Hiyo la kwamba kwa nini mmebaki watu wawili. Mchajibu mdogo. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa anasikiza redio, labda mdala haja kuwasikiliza vizuri. Kwa nini nimebaki watu wawili? Hivi band na watu wawili sasa badala ya watu wanne. Kikweli mimi najuaga watu wengi sana waga naongea makundi mengi yanavyoshikaga wanasemanga kwamba uongozi bwana hujasimamia vizuri na nini, lakini hiyo siko tu tunakamusha sisi na mimi napendaga kuongea ukweli. Kwa mashida ya kwapo ni kwa sisi wenyewe wasanii. Yaani tulikuwa tuna connection nzuri na ikafikia hatua mpaka Madam Ruby yeye akaamua kutuacha kwanza, kwa sababu tunaweza kusema kulikuwa kama kuna utoto fulani unaendelea. Okay. Kwa sababu sisi ni bendi, kwa hiyo tulikuwa na ratiba ambazo tumejipangia pale za kutengeneza labda mazoezi, tunakutana studio mmoja fulani tufanye kitu. Kwa ile kama wengine wanafika kwa wakati, wengine wafika kwa wakati, ile ikaia pia yeye ikae na mvunja na moja nguvu. Kuvunjika kwa jambo tobendo pande wetu nyie haikuwavunja moyo kidogo. Ah, sisi tulikuwa tunafanya vizuri, hata hao watu walikuwa na sisi tulikuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo wale ndio kama ndio wapenzani wetu hivi. Kwa sababu si muziki wetu unajitegemea. Hauje kufanya kama jamaa washavunjika poa bwana. Tabaki wenyewe. Hapana, si unajua tangu tuko Ruby Band wote na wao walikuwepo. Lakini wao walikuwa na fan base yao na sisi tulikuwa na fan base yetu. Okay. Kwa sisi tulikuwa tunatetea nafasi yetu na muziki wetu tunao. Changamoto ya ushindani kwenye game. Hiyo sio changamoto kwani pia. Yeah. Kwenye game set. Hii changamoto ipo na ndio maana nilisema changamoto ya kwanza ni ile ya swali. Alafu hiyo ni changamoto ambayo inakuja kwa sababu muziki sasa unabadilika kila asubuhi ukiamka. Unakuta muziki umebadilika. Mnakabiliana nao vipi sasa changamoto? Ah, sisi tunasoma ramani. Kulingana na muziki, kwa sababu muda mwingi tunasikiza radio. Tunaangalia ni muziki gani ambao sasa hivi una upo na nini tu. Wewe unajia na maswali mengi wakati lengo lenu ni kutambulisha ngoma. Kwea. Yes. Zoa TZ. Yeah. Zoa kukwea pipa. Kwea pipa hivi. Ya kikuwa ni shawai. Sema tu ukweli. Shawai. Tushafanya show Kenya tunaenda. Ongea. Kwea unamaliza vipi saa kwa mpapasi? Mwabia nini watu wako? Kikuwa zaidi sikuna motivati kutoka kwao. Sabu bila wao, tuzi kwa ubendi. Na bila support yako, kaka kijana, tuzi kufika marefu. So, support kutoka kwao, kingine kama hivyo tayari. Kuma kushachia, kwa sawa, support yao. Wasiji ku-request zaidi, hapa TBC. Kingine video imeshatoka tayari. Ya sawa, yuko YouTube, wanaweza kaingia pale YouTube, wakaandika Ruby Band. Sawa. Yep. Okay, asante sana. Upande wa Sima Sina. Sima Dina. Mtaelewa tu vizuri. Okay, Simaina. Mimi naweza kusema kwa wapenzi ambao wanasikiliza TBC saa hizi, wanaosikiliza Papaso kwamba wangekuwa wanatuona hapa,
wangeshuhudia, lakini kwa watakuwa kwa sababu naona mko vizuri, mko na cameraman wenu. Eh, kwa hiyo baada ya kutoka hapa kila kitu itakuwa itakuwa social media. Wataziona pia, lakini kwamba machozi yetu, masikitiko yetu makubwa, maombi yetu makubwa kwamba tunaomba mashabiki wa Rubendo wakae attention. Rubendo tumerudi na kama hivi tumewaletea gift yao mpya kabisa ya sawa, kwa ipo kwenye YouTube channel yetu ya Rubendo, wataiona pale. Pia vitu vingi vinavyoendelea sasa hivi watakuwa wanaviona, kwa sababu kuna vitu ambavyo pia hata mwanzo tulikuwa tunavimiss kuvifanya, lakini sasa hivi tunaweza kusema tumerudi kwa ukubwa wake na kuna nafasi yake pia. Kwa tunaomba sana mashabiki waendelee kukaa na sisi, watufuatilie Rubendo ili waone kila kitu kinachoendelea, watu support ili mwisho siku muziki wetu ufike mbali na sisi pia tupate mafanikio, kwa sababu hii ndio kazi yetu na hii ndio ajira yetu. Okay, na namna ya kuweza kupatikana kwenu kwa mafans wenu? Ami Instagram, kwenye social media kote mimi natumia sim minor, yani ni c m i o m i n o r underscore for real, c minor for real. Yeah, mimi Instagram natumia queer tz. Yes, FB na pia natumia queer pipa. Na naimani kuna account ya Ruby Band, sindio? Ruby Band ni bwana mpetisha sana, mkipata muda tena mkaribishwa hapa nyumbani. Shukrani sana wasikilizaji, hawa ni Ruby Band. Hey, wamebaki wawili hapa, kuna Kwea TV lakini kuna kuna C minor. Minor. Okay, ngoma hii inaitwa Sawa Bonge kwenye hapa. Kama inakugusa pia sawa. Umeniona korokoro si ukadhani ni dorodoro mama. Kisa kujua unapendwa ndo kila siku ya heshima bala. Kiburi kingi unafanya.